بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كتك قولي ذا الحسن البصري رحمه الله ذا هذه حكمة أنا سيما أيها الناس احذروا التسويف أيها الناس احذروا التسويف فإني سمعت بعض الصالحين يقول نحن لا نريد أن نموت حتى نتوب ثم لا نتوب حتى نموت. إمام حسن الحسن البصري رحمه الله نسيمة أيها الناس احذروا التسويف فإني سمعت بعض الصالحين يقول نحن لا نريد أن نموت حتى نتوب ثم لا نتوب حتى نموت. نمانا من النهاية الحسن بصري رحمه الله نسيما أيها الناس إني واتو أنا وتبي واتووتي بك قيام الساعة واتووتي سكريزيني منين حكمة هاي سكريزيني الصاحة إذي أنا سيما أيها الناس إني واتو احذروا تكويني حضار كبوة احذروا التسويف نهي جنبه التسويف التسويف من أكلين كأخري شمامبو وكلوي شمامبو نأصل يتنين التسويف يعني نسمى سوف سوف أفعل هذا سوف أفعل ذلك نتفاني أنا كلوي شم يحذر التسويف تكويني هذاري كوبا نكو أخري شمامبو نكو كلوي شمامبو مسيفاني كو أكتواكي فإني سمعت بعض الصالحين يقول كهكيك ميمني ما سكي بعض يوتويما من الصالحين وكزيما ونسمى نحن لا نريد أن نموت حتى نتوب سيسي حتوتاكي كوفا مبكا تتوبو مبكا تتوبيكو الله ثم يكيش بعد وكلو مامبو هو بيبي ثم لا نتوب حتى نموت إذا كوهيبو تنشلوشة تنشلوشة توبة مبكا تنكوفا نحتو جاتوبو بعده inakuwa mtu anakula hasara. Kwa hivyo ihdharu hii kwamba kuchelewesha mambo chukueni hadhari kubwa. Liwahi jambo lolote lile kwa wakati wake. Ukichelewesha mambo yanabadilika. Naam mambo yanabadilika. Ukichelewesha lile utakunuia kufanya la kheri utashindwa kulifanya. Utashughulishwa na mengine ya kukupotezea imani yako. Ikawa hata unakufa mtu mpaka inakushinda kutoa tauba, kuitafuta tauba. Mwenyezi Mungu atusaidie katika kutubia insha Allah, na takabbal tauba zetu insha Allah. Kwa hivyo, ihdharu taswif, jihadharisheni na kusema nitafanya baadaye. La leo, lifanywe leo, usiliwache mpaka kesho. Na hii ndio maana kuchukua hadhari na taswif, kuchelewesha mambo. فإني سمعت بعض الصالحين يقول نماسكي وتويما من الصالحين وكسيما نحن لا نريد أن نتوب حتى نحن لا نريد أن نموت حتى نتوب حتى تاكي كوفا سيسم بكا تتوبو حتى تاكي كوفا بكا تتوبو حلاف ونسيما كم بغوتو هاوام ونبوزا تتوبو إيكو بعد وقت بعد ننقوفو بعد مكجانا بعد نتايسي كم بي ثم لا نتوب حتى نموت hatutubu tena mpaka tunakufa. Alivyosema iyaka taswif, wengine wakanukulu maneno haya ya Hassan Basri wakasema ihdharu taswif, wamesema pia iyaka wa taswif. Yani hiyo maanake chukua hadhari kubwa na kuchelewesha mambo. Fa innaka biyaumika walasta bighadik, ujue wewe ulivyo wewe kuhisabiwa kwako na kuweza kuchuma kwako ni kwa siku ya leo. Itende lilikuwa la wajibu la kutendwa, omba toba, omba maghfira, fanya amali njema, jitahidi. Kwa sababu wewe kaufikirie kwamba huna siku isipokuwa leo tu ilobakia. Fa innaka biyaumika, wewe unakuwa wewe kwa hiyo siku yako ulikuwa nayo. Kwa hivyo unaruhusiwa kufanya kila la kheri ili ulipwe, kwa sababu itakuja wakati utakuwa huna uwezo, utafanya nini tena? Huwezi kufanya la kheri. Kwa hivyo fa innaka ujijue wewe
mwenye thamani wewe biyaumika kwa siku yako hii. Walasta bighadika, wewe usifikiri kwamba utakuwa thamani na kesho yako. Kesho yako si yako, wewe yako ni leo. Fa innaka biyaumika walasta bighadika, wewe una thamani kwa leo yako, ama kesho wewe si thamani yako. Kwa hivyo nasema fa in yakun ghadan laka, pindipo ikapindukia leo ikaingia kesho na ukawa bado unaishi, ikawa hiyo kesho pia ni yako, fakun fi ghadika kama kunta fi lyoum, basi uwe mwenye heshima na hadhi ya kuchuma yale mema kwa kesho yako kama ulivyokuwa leo. Allah amekupa umri zaidi na kesho imeingia katika maisha yako, fanya amali njema zaidi, ongeza, kuwa ni mtu wa kesho, mtu wa kufanya mema ya kesho. Ukiwa imekuwa kesho ni yako, unaimiliki kwa sababu bado uko hai, basi fakun fi ghadika kama kunta fi lyoum, kuwa wewe mtu wa kesho kama ulivyokuwa leo, ukafanya mema na kesho pia ufanye mema. Umepewa fursa bado na kesho pia, basi fanya kama ulivyofanya leo, usipuuze. Wa illam yakun laka ghadak, wa illam yakun laka ghaduk, na ikiwa kesho si yako wewe, umeshaondoka duniani, umeshakuwa mgonjwa, umeshapoteza fahamu, umeshakuwa mtu ambaye usiyeweza kufanya mema tena, lam yakun laka ghaduka, kesho hiyo haijawa yako tena, lam tandam, lam tandam, hutojuta, ala ma farratta fi lyoum, hutojuta kwa yale unayoacha ya leo, kwa sababu hujawacha, ila umefanya mema tu. Kwa hivyo jitahidi ufanye leo ili ikifika kesho ikawa si siku yako, hutakuwa na majuto, kwa nini sijafanya mema? La, ulitumia jana yako kwa uzuri kabisa, kwa mema, kwa hivyo umechuma. Kwa hivyo leo hata ikawa si yako, ya jana amekutosha kwa zile amali njema ulizofanya. Usipoteze fursa ya leo ukasema nangojea kesho. Hivi ndivyo anavyotuambia Hassan Basri, na mengi kwa Kiswahili tunasema ya leo yafanye leo, ya leo lifanye leo, usiliwache mpaka kesho, na mengi mengineyo. Lakini hata wazungu nao hawajaacha kusema. Wazungu wametumia maneno haya na wao wakatuambia, procrastination is the thief of time. Procrastination is the thief of time. Kuchelewesha chelewesha mambo ni mwizi wa wakati. Naam, kweli kuchelewesha mambo ni mwizi wa wakati. Kwa nini? Kwa sababu unakuibia wakati wako na unachelewesha. Imekuwa time imepita na hujafanya lolote, umeshapoteza. Kwa hivyo kule kuchelewesha kwako, uvivu wako kuto kutenda kwa wakati mambo, kumefuku wakati wako ule umeibiwa na hii kauli procrastination, ataswif, kuchelewesha, nitafanya. Kwa hivyo jiepusheni na kuchelewesha mambo, fanyeni kila jambo kwa wakati wake, ili usijute kwa yale uliyopoteza. Antakula nafsun ya hasrata ala ma farratu fi jambi llah, usije nafsi ikasema ole wangu, hasara yangu kwa yale niliyopoteza kwa upande wa Mwenyezi Mungu, sijatenda kwa yale aliyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Antakula nafsu ya hasrata ala ma farratu fi jambi llah wa in kuntu la min as-sakhirin, ndiko nikifanya maskhara mi duniani, nikicheza cheza tu, unasema wa ya hasrata, majuto yangu. La, wahi leo, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, حتى هو الله نقبل إني وجوانك ملفني إسراف ومكفني معوف ومكفني معاصي ونفس زين ومكذلوم, لا تقنطوا من رحمة الله, وسكت تماك بس من رحمة الله, إن الله يغفر الذنوب جميعا, حكيك الله أنا سميم ذنب يوتي, إنه هو الغفور الرحيم, حكيك ينجو منك مغفرة نمينك الرحمة, rudi kwa Mola wako haraka, wahi kabla procrastination
ikawa ugonjwa wako, kuchiresha chiresha kando ugonjwa wako, wahi sasa, ili usije kesho kasema ya hasrataha, majuto yangu. Naam. Kwa hivyo rudi kwa Mola wako, waanibu ila rabbikum wa aslimu lahu, elemeni kwa Mola wenu na msalimu amri kwake kwa kutii maamrisho yake. Isije kakujieni mauti ghafla, isije kakujieni jambo ambalo mnashindwa alafu kufanya lolote la kheri. Wangapi wanapoteza fahamu mpaka wanakufa? Wangapi wanakuwa wagonjwa, hawezi kufanya lolote, wanakaa mahututi kitandani miaka nenda miaka rudi mpaka wanakufa, wanashindwa kufanya mema? Hapo tena utajuta pale tena, na kwa wakati umeshakupita. Kwa hivyo hii ni nasaha nzuri sana kufuata, na wewe mwenyewe utaona mambo mangapi uliosema nitafanya nitafanya, kumbe baadaye unashindwa tena kufanya. Zile fursa zilizokuwepo zinakupotea, zinaondoka, inakuwa mambo yanakuwa magumu. Kwa hivyo kila kitu kinapokuwa mwanzo kinaanza liwahi kabla halijawa gumu ukashindwa kupata yale unayotaka. Hadha, wallahu aalam.